zinamkujia. Anaangalia baada ya hayo. Nizo mbaraga. Hizo ndizo nguvu. Imbaraga zituma abantu bareka inyungu zabo kugihaza urusisana. Msukumo wa watu ambao wanaacha faida zao kwa ajili ya faida ya wengine. Amen. Amen. Nukureba hirya yaho. Ni kuangalia baada ya hayo. Ukora uyu muri. Wewe chukua ufanya kazi. Hizi ntambwe yateye. Ndio hizi hatua alizozipiga. Kugira ngo abuingira kamara. Ili awe mtu wa manufaa. Aramubwira rero. Akamwambia, icatumye ngusiga Ikrete. Kilichonifanya ni kuacha Ikrete. Suko zamaze kuzura. Si kwa sababu imeshaja. Nukugira ngo utungane. Ni ili uyatengeneze. Kumwizerwa. Kama mtu muaminifu. Wakuriye kubirenge. Kama aliyekuwa kwa miguu yangu. Kama aliyetembea nami. Aramubwira ngo nugushira. Akamwambia ni kutengeneza. Abantu mu myanya yao. Kuwaweka wazee katika nafasi zao. Ariko ngukurikije amabwiriza. Kama vile nilivyokuamuru. Mu gice cya kabiri kwa sura ya pili yamubwiye itorero nk'umuryango ariko twari tugeze nkahanga lakini tulikuwa tumefika kama hapa kama saa 4 ariko na ndimo senga ngo Imana ifashe mu gice cyo mutaha lakini nilikuwa nikiomba nikisema Mungu anisaidie muwe na kitu ambacho mtarudi nacho. Yesu kama kielelezo. Umusaraba wari ugoye. Msalaba ulikuwa mzito. Imisumari yari igoye. Misumari ilikuwa nzito. Ariko yayihanganiye. Lakini ameweza kuvumilia kubera ibyishimo byari mushizwe imbere. Kwa sababu ya furaha zilizokuwa zimewekwa mbele yake. Ese je, intego yawe ni iyi? Lengo lako ni gani? Imbaraga z'umurimo umuntu akora. Nguvu ya kazi ambayo mtu anaifanya. Muvuge ngo amen. Sema amen. Imbaraga zigushoboza kugira icyo ukora. Nguvu ambazo zinakuwezesha kufanya Senge. Baba katika Baba tunakushukuru ni asante asubuhi ya leo kwa maana umeendelea kuwa pamoja nasi. Unastahili sifa na shukrani kwa sababu umeendelea kuwa pamoja nasi. Tunashukuru jina lako, tunashukuru uwepo wako, tunashukuru ulinzi wako kwa sababu umeendelea kutulinda kwa wiki nzima mpaka siku ya leo. Wale wote ambao wamepata fursa ya kuweza kushiriki asubuhi ya leo, tunashukuru Baba tukikurudishia shukrani. Amen. Kwa sababu umeendelea kuwa mwaminifu kwa maisha yetu. Kunao wengi ambao kwa sasa hawajipati, hawajielewi, hawajui wako wapi. Lakini sisi wote ambao tumeweza kupata fursa hii ya kuweza kushiriki asubuhi ya leo, tunasema ni asante na uendelee kubarikiwa. Tunasimama mbele za macho yako Baba tukiendelea kunena neno lako. Najua ya kuwa hatujiwezeshi kwa kila jambo. Hakuna yule ambaye anaweza kujiwezesha kwa sababu hii ni mambo ya kiroho. Lakini tunaomba msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu aje aweze kutusaidia kwa safari hii. Wale wote ambao wamekaa wakingojea kula chakula cha uzima, wacha mioyo yao iwe tayari kuweza kukila chakula hiki. Wasione watu bali waone sauti lako Baba. Ukiendelea kunena na mioyo yetu, ukiendelea kutufariji, ukiendelea kutusaidia katika safari hii. Haleluya. Najua ya kuwa safari ni ndefu na hatujiwezeshi kwa chochote, lakini umesema neno lako ni chakula. Kwa sababu umesema tukile chakula hiki ili kituwezeshe katika safari hii. Ndio maana tunasimama mbele zako tukikemea nguvu za ibilisi, nguvu za mapepo, nguvu zote ambazo zinatokana na nguvu za giza. Tunasema zinyamaze katika jina la Yesu. Utawala wako uendelee kutawala mahali hapa, uendelee kuzingira angara hii, alafu tuendelee kusikia neno lako. Kila mmoja ambaye amekuja hapa asizubae ili asiweze kusikia neno lako Baba. Endelea kukaa na wamama, kaa na wazee, kaa na wachungaji, kaa na kila mtu yoyote ambaye amekuja kwa ibada hii ili aendelee kusikia neno lako. Kwa sababu neno ndilo linalotusaidia kwa safari hii. Ndiyo maana tunahitaji msaada kutoka kwako. Baba, endelea kuwa pamoja na mtumishi wako akiendelea kunena neno lako, kwa sababu akili yake haiwezi hata kamwe. Lakini Baba, tukisoma, tukinena neno lako, endelea kuwa pamoja nasi. Sisi tupungue, wewe uendelee kuinuliwa. Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu utaendelea kuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu tunaomba pia na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuongera amajwi. Bwana Yesu asifiwe. Tuongeze sauti. Ubundi kandi bantu begereza abana niko kwiza. Watu
wakaribishe watoto, hiyo ndo vizuri, kugira ngo tuze kuganira, ili tukuje kuzungumza. Turashima Imana iduhaye igitondo ciza. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa asubuhi njema. Ababaye hano mbere hari ababivuze, kwa wale ambao wamekuwa hapa mapema, kuna wale ambao wamesema, hari ababishaka ntibikunde, kuna wale ambao wanapenda lakini wasiweze impamvu z'umubiri, kwa sababu ya mwili ndetse n'intege nke zindi, na hata udhaifu mbalimbali, n'ibibazo, na hata matatizo, ndetse n'ibisubizo, na hata majibu. Ibyo zose biri mu kuba impamvu zituma abantu badaterana. Hayo yote yanakuwa sababu ya watu kutoshiriki. Rero twebwe kuba twagiriwe umugisha Imana ishimwe. Kwa kuwa sisi tumeweza kubarikiwa, Mungu asifiwe. None ndashima Imana kuko mpaye umwanya kugira ngo tuganire. Namshukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi hii ili tuzungumze. Mbere turashimira itorero ryose kuba turiho n'ubushake bw'Imana. Tunashukuru kanisa lote kwa ujumla kwa kuwa tupo. Abo bavuye kwiyegereza bose ndabakiriye. Walio wakaribisha wote na wakaribisha mimi pia. None turatanga pole ku bantu bagize ibyago muri minsi. Na tunatoa pole kwa watu ambao wamepatwa na shida mbalimbali. Hari ababuze abavyeyi, kuna wale ambao wamepoteza wazazi. David yabuze sekuru. David ameweza kupoteza guka yake, ndetse akaba nyirarume wa Minyoni, na hata ni mjomba yake na Minyoni, ndetse na mzee Matayabo nawe bavuze ko nawe yagize ibyago, na pia mzee pia ameweza kukumbwa na nawe yabuze umuvyeyi, ameweza kupoteza mzazi. Bo bose dutanze mpore ngo mukomeze mwihanga. Hao wote tunaendelea kutoa pole, endeleeni kufarijika. Mwisi ni inzira ducamo tuganiyo tuja. Dunia ni njia tunayoipitia tukienda pahali tunaelekea. Mundi ndashima Imana kuko Imana yarinze mwene data n'umushitsi Sebatware. Nashukuru Mungu kwa maana amemlinda ndugu Sebatware. Umushitsi wicaye aha imbere biyegereje uvuye mu gihugu cy'u Rwanda ku Gisenyi. Mgeni ambaye ametoka katika nchi ya Rwanda Gisenyi. Ubushize nari nabasuye iwabo. Nilikuwa nimewatembelea huko kwao. Sinzi niba navuga ngo ni inshuti yanjye. Sijui kama niseme ni rafiki yangu, ariko arenze kuba inshuti, lakini ni zaidi ya rafiki. Kundi namuvuga, sijui niseme nini. Twarabanye, tumekuwa pamoja na yeye, twakoranye umurimo w'Imana, tumefanya kazi pamoja, tuba abavandimwe, tukawa wandugu. Ni umuntu wanje wo ku mutima, ni mtu wangu wa moyoni. Yambwiye nkiririya ko azazindukira ino, ameniambia nikiwa huko yako atatembelea huko mpamvu z'ubukwe, kwa sababu za harusi, ariko ambwira ko uyu munsi ari buteranire hano, lakini akaniambia kwa siku ya leo atashiriki hapa. Ubukwe yarimo bwari Rongai, harusi ambayo alikuwemo ilikuwa katika Rongai, ariko kubwiyo mpamvu navuze mbere, lakini kwa sababu hiyo niliyosema hapo mbele, arambwira ngo azateranira, akaniambia atakuja kushiriki hapa, akashiriki. Murumva rero ico ni kizihirisha bwa bushuti nari. Hiyo ni inayodhibitisha huo urafiki niliyosema. Imana ishimwe rero yakurinze. Mungu apewe sifa aliyekulinda. Hari abandi twabanye ico gihe, kuna wengine ambao tumeishi nao wakati huo kiriho na hawapo. Hari nabandi twasenganye ariko bitagihagaze neza, na kuna wengine ambao tumeomba pamoja lakini hawasimami vizuri. Wewe tukiri kumwe, Imana ishimwe. Lakini kuwa wewe tupo pamoja, Mungu apewe sifa. Nanone ikindi ndashima kubwa abavyeyi ba David. Pia nashukuru kwa wazazi wa David. Numwe mu bayobozi b'itorero hano, ni moja wapo ya viongozi wa kanisa hapa. Cyangwa ntimuza mwemera ama hamukubali? David ni umuyobozi. David ni kiongozi wa korali ya Adonai, wa kwaya Adonai. Ari mu bantu nje tubana cyane muri korali. Ni moja wapo ya watu ambao tunakaa na wao kwa kwaya. Kandi ubanza ariyo nza nitaho cyane kurusha izindi. Na ninadhani ya kuwa hiyo ndio naishughulikia zaidi kuliko wengine. Niko muza mubona? Hivyo ndio mnaona. Ya tuganira byinshi, tunaongea mengi. Mu byukuri ni umuyobozi mwiza, ni kiongozi mzuri. Iyo tuganiriye, tukiongea na yeye, hari byinshi tugenda tuganira, kuna mengi tunaongea na yeye, mu rwego rwe, kwa kiwango chake, n'imyaka ye, na miaka yake. Biranasa n'ibyo tugiye kuganira muri aka kanya, kama vitu ambazo tunataka kuzungumza wakati huu. Imana ibaho umugisha rero kubwo gutera intambwe. Mungu awabariki kwa kupiga hatua hizi, kuza guteranira aho umwana ateranira, kuja kushiriki mahali mtoto anashiriki. Numugisha twagize kubana namwe. Hiyo ni baraka kwa pamoja nawe. Imana ibaho umugisha. Mungu awabariki. Undi muri iki cyumweru ndasa n'uwagize gripe. Kwa wiki hii ni kama nimekuwa na homa.
turashimira abanyamasengesho babaye hano iyi minsi bavuze. Tunashukuru wana maombi ambao wamekuwa hapa kwa siku hizo walizozisema. Bari mu masengesho y'icumweru cashize cyo hirya. Walikuwa kwa maombi ya wiki moja iliyopita hapo. Bagisoza Imana ivuga ko bagomba gufata ibindi bibiri. Walipohitimu wakaweza kuchukua wiki zingine 2. Hari abafashe iminsi 3. Kuna wale wamechukua siku 3. Hari abagize 4. Kuna wale wamefikisha 4. Abagize 5. Kuna wale wamefikisha 5. Hari nabandi babayemo iyo minsi yose. Na kuna wengine ambao wamekuwa hapo kwa hizo siku zote. Imana ibaho umugisha. Mungu awabariki. Gusenga n'umurimo mwiza cyane. Kuomba ni kazi nzuri sana. Kandi ciza burya kirahenda. Na kizuri uanga kinakuwa na bei. Amen. Amen. Umudasubiza amen. Amen. Ari umuntu wigeze bisobanura. Kuna mtu amewahi kuelezea. Aravuga ngo buriya iyo ugiye hariya kuri robine. Akasema ukienda hapo kwa tap ugafungura amazi. Na kufungua maji. Hanyuma ngo amazi ntazi. Alafu maji isije. Ngo kibazo ntabwo kiba kiri hariya muri robine. Shida si hapo kwa tap. Kiba kiri mu matiyo azana amazi muri robine. Ipo katika hizo mipira ambazo zinaleta maji. Agereranya abanyamasengesho nk'amatiyo. Akafananisha wana maombi kama hizo mipira. Ibiza bisohoka byose hano. Yote ambayo yanatoka hapa kanisani. Inza mbabwira buri gihe. Wanga nawaambia kila mara. Yonganira nabo turi twenye. Nikiongea na wao tukiwa peke yetu. Uvuge ngo amen. Inza mbabwira ngo ikintu cyose kitagenda mu itorero. Wanga nawaambia chochote ambacho hakiendi vizuri kanisani. Ikintu cyose gicumbagira mu itorero. Chochote ambacho kinaenda polepole kanisani. Ikintu cyose kibuza ubuzima mu itorero. Chochote ambacho kimekosa maisha katika kanisa. Ivyuma nibitavuga neza. Vyuma visivyoongea vizuri. Ntabwo ari barumenge. Si akina rumenge. Hari uburangare bw'abanyamasengesho. Kuna kuzubaa kwa wana maombi. Muvuga butumwa nibimugora. Muhubiri ikimsumbua. Abanyamasengesho basinziriye. Wana maombi wamesinzira. Abaririmbye amajwi nadasohoka neza. Waimbaji sauti zisipotoka vizuri. Kuvuga ngo ibintu byose. Ni kumaanisha kila kitu. Ubuzima bw'itorero. Maisha ya kanisa. Buri maboko y'abanyamasengesho. Imo katika mikono ya wana maombi. Inza mbabwira ngo iyo duteranye. Wanga nawaambia tukishiriki. Hakagira ikintu kigenda neza. Na kuwe na kitu ambacho kitaenda vizuri. Ese iyo wicaye aho. Ukiwa umekaa hapo. Uvuge ngo amen. Amen. Kandi abanyamasengesho si bariya ni umukristo wese. Na wana maombi si hao pekee ni mkristo yoyote. Iyo wicaye ukabona kigenze neza. Ukiwa umekaa hapo na kuona kitu ambacho kiko sawa. Hari icuza wibwira ngo wagisengeye. Kuna kile ambacho unajiambia kama mtu ambaye ameombea. Iyo materaniro hari Imana yaduhaye. Ukiona kwa ibada kuna kile Mungu ametupa siku ya leo. Iyo kuryama nijoro usengera materaniro. Ukienda kulala unaombea ibada. Cyangwa ugira uruhare mu bitagenda. Ama wewe una jukumu kwa yale ambayo hayatembei vizuri. Abantu baza bagira uruhare mu bintu bitagenda. Kuna watu ambao wana jukumu kwa yale ambayo hayatembei vizuri. Nako nakazi. Hiyo pia ni kazi. Rwandiko Paulo yandikiye Tito. Waraka wa Paulo kwa Tito. Igice ni cyambere. Sura ni ya kwanza. Gira twinjire mu ijambo ryacu ry'uyu munsi. Alafu tuweze kuingia kwa neno la siku ya leo. Abaririmbyi abantu twari twajanye mu ivuga butumwa navyo ndabishima. Wale ambao tulikuwa tumeenda nao kwa injili nashukuru. Twakoze ivuga butumwa ryiza. Tumeweza kufanya msafara wa injili vizuri. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Gice cha mbere. Sura ni ya kwanza. Evangeliste Socrate bamuha mikrofone. Ndugu Socrate wampe mic. Murongo wa 5. Mstari wa 5. Baririmbyi noneho twagezeyo baririmba indirimbo y'Igikuyu imfasha ndahanyumva. Waimbaji tulipofika wakaimba nyimbo ya Kikuyu na ikanibariki na sisikie. Nazaneba ku minota ngo nimba nyibaha. Nilikuwa naangalia kwa dakika kama nitawapea. Mbona ni ngaho ngiye kuyikomera. Nikaona ni kama dakika zimesonga. Bararamije mu Gikuyu. Wameweza kusifu kwa Kikuyu. Avuga ngo bajanye n'ibigezweho. Nikasema wameweza kutembea na mambo ya kuvuma. Indirimbo zose muba mucanga. Nyimbo zote mkichanganya muba mufite umurongo. Muko sawa. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Nasome. Dusome rwandiko wa Paulo kuri Tito igice cya mbere umurongo wa 5. Tito kwanza mstari wa 5. Aravuze ngo icyatumye ngusiga Ikereti ni ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye kandi ngushire abakuru b'itorero mu midugudu yose nkuko nagutegetse. Amen. Amen. Version y'indura ifite hafi aho. Paulo muvuge ngo amen. Asante. Amen kandi. Paulo yandikira Tito. Paulo akamwandikia Tito amuha inshingano z'icyagiye gukora.
akimpa jukumu ya kile atakachokifanya. Jambo natekereje ko turi buganire umutwe w'ijambo. Kiini cha neno tutakalo-kizungumza. Kuko hari abanyeshuri maze kubona ko ari abanyeshuri. Kwa maana kuna wanafunzi ambao nimeona ni wanafunzi wazuri. Baje kwiga. Ambao wanakuja wakija kusoma. Ubundi mu itorero. Kwa kanisa. Materaniro. Kwa ibada. Sinzi cho uzuza uje gukora materaniro. Sijui kile ambacho unakuja ukija kukifanya. Sinzi intambwe uzuteraho ubugiye. Sijui hatua unazozipiga unaelekea wapi. Itorero ni mu ishuri. Kwa sababu kanisani ni kwa masomo. Kuna wale ambao wamekuja kusoma. Itorero ni mu bitaro. Kanisa ni kwa hospitali. Haraba baje kuvura. Kuna wale ambao wamekuja kutunzwa. Itorero ni mu isoko. Kanisa ni sokoni. Haraba baje guhaha. Kuna wale ambao wamekujia vitu. Icu tekereje. Kila ambacho unakifikiria. Itorero ni umuryango. Kanisa ni jamii. Uburi mu rugo. Umpo nyumbani. Ni ubuzima butandukanye dutekereza. Ni maisha mbalimbali tunayofikiria. Sinzi rero wewe impamvu zitumuza. Sijui wewe sababu gani nayo kuleta. Zanekereza ko hari nabo baje kugatorero. Na fikiria kuna wale ambao wamekuja hata tu kwa nabo baridefinisa nko kugatorero. Na hao pia wangeenda hata kwa mambo mengine. Ariko ababa baje kwiga. Lakini wale ambao wamekuja kusoma. Turaganira ijambo rivuga. Tuzungumza neno lisemalo. Kugira umumaro mu gihe cyawo. Kuwa na manufaa kwa wakati wako. Cyangwa se kuwa gaciro mu gihe cyawo. Ama kuwa mtu wa maana katika wakati wako. Kuwa gaciro mu gihe cyawo. Kuwa mtu wa maana wa manufaa katika wakati wako. Kugira umumaro mu gihe cyawo. Kuwa na manufaa kwa wakati wako. Tito muvuge ngo amen. Yabaye umuntu wa maana ku buzima bwa Paulo. Amekuwa mtu wa maana katika maisha ya Paulo. Mu gihe cye kwa wakati wake Paulo yabaye ungira kamaro kuri we. Paulo amekuwa mtu wa manufaa kwa maisha yake. Na wamubera ungira. Naye pia akakuwa mtu wa manufaa. Ubuzima bwawe. Maisha yako. Kubwa gaciro. Yawe ya manufaa. Kubwa ingenzi. Yawe yenye manufaa. Kubwa ingira kamaro. Yawe yenye manufaa. Mu gihe cyawe. Kwa wakati wako. Hari umurinzi waririmbye. Kuna mwimbaji aliyeimba. Soma sakra. Bibiliya ntagatifu. Nagusigiye ikereta ari ukugira ngo utunganye ibyo nasize bituzuye kandi ngushireho abakuru b'ikoraniro mu migi yose ukurikije amabwiriza naguhaye. Amen. Amen. Jambo ry'Imana icyatumye nkurekera ikereti no kugira ngo utunganye ibyasigaye bitari ku murongo no gushira abakuru b'itorero ry'Imana muri buri mugi ukurikije amabwiriza naguhaye. Amen. Amen. Ukuni murumva mwaba Kristo b'Imana. Hamjasikia wa Kristo wa Mungu. Ngo kuvuga ukuntu byavyumvikana neza. Nilisikia vile inaeleweka vizuri. Paulo yagize abantu benshi bahuye mu buzima. Amekuwa na watu wengi ambao wamepatana kwa maisha. Umuhamagaro we yakoranye n'abantu benshi. Kwa mwito wake ameweza kutumika na watu wengi. Ariko hari amagambo amwe yagiye abwira bamwe atabwiye abandi. Lakini kuna maneno mmoja aliambia wamoja lakini hakuambia wengine. Uyu dusomye rero numwe mu bantu b'ingenzi mu buzima bwe. Huyu tuliyemsoma ni mtu wa manufaa katika maisha yake. Na barudia nti bari borosha. Na akinarudia pia hawako watu rahisi. Nabo nimba tuzobavuga undi munsi. Na wao kama tawazungumza siku nyingine. Ariko uyu munsi ni ubuzima. Lakini siku ya leo ni maisha ya Tito na Paulo. Yabaye umuntu w'ingira kamaro. Amekuwa mtu wa manufaa. Yabaye umuntu w'ingenzi. Amekuwa mtu wa maana. Ubundi umuntu w'ingenzi. Mtu wa maana. Abitwiza agaciro. Yeye anawekezwa vitu vya maana. Anawekezwa masiri. Inshingano yamusigiye. Jukumu alizomwachia. Aramubwira ngo igituma nagusize Krete. Akamwambia sababu iliyoniacha kuacha Krete. Ni ili uweze kuandaa. Ni kugira ngo ushire ku murongo. Ni ili uweze kuandaa. Ngubitari ku murongo. Yale ambayo yamepunguka. Hari jambo yavuzemo muri ziriya version. Kuna neno alilolisema katika version hizo. Yavuze ngo uzabikore. Amesema utengeneze. Ukurikije. Ukifuatiliza. Amabwiriza. Vile. Naguha. Nilivyokuamuru. Ico ni cyizere yaramugiriye. Hiyo ni imani aliyokuwa nayo kwa Tito. Ngusizaha. Nimekuacha hapa. Nguhaye uyu murimo. Nimekupa kazi hii. Kugira ngo ili utunganye bidatunganye. Uweze kuandaa yale yaliyopunguka. Ariko lakini uzabikora ukurikije amabwiriza. Ufanye ukifuatiliza maagizo yangu. Kuwa ingenzi mu buzima. Kuwa mtu wa manufaa kwa maisha. Uyu mugabo huyu. Iyi ni ntambwe ya 4. Hii ni hatua ya 4. Yo kumuha umurimo. Ya kuweza kumpa kazi. Yo kumuha inshinga. Ya kumpa jukumu. Yo kumusiga ahantu. Ya kuweza kumwacha pahali. Yo kumucutsa. Ya kuweza kumfanya awe mkuu. Turavuga intambwe 4. Tasema hatua 4 z'ubuzima bwa Tito. Za maisha ya Tito na Paulo. Nimaranze kuvuga
umwanya wacu turagenda tureba uko ugenda, taenda tukiangalia vile muda unasonga, gusa bimwe biraza gusa nibisigayeho, lakini mojawapo yatakuja kubaki hapo. Ndaza kuvuga ibintu by'ingenzi Takuja kusema vitu za maana bisabwa kugira ngo umuntu abe uw'agaciro, ambazo zinaombwa ili mtu awe wa ubuzima manufaa, wotegura kugira ngo uw'agaciro, maisha ambayo unaweza kuandaa ili uwe mtu wa kugira ngo manufaa, ugire umumaro mu gihe cyawe, ili uwe na manufaa katika wakati wako, umuntu uzaba uw'ingirakamaro, yatakayothibitisha mtu ambaye atakuwa mtu wa manufaa. ngovuga ngo amen. Sema amen. Ubuzima bwa mbere bwa Tito, Maisha ya kwanza ya Tito, cyangwa si intambwe ya mbere, ama hatua ya kwanza, kiriya gice twasomyemo, hiyo sura tuliyosoma, yarimo amuha inshingano, alikuwa akimpa wakfu, yaramuhaye itorero, alikuwa amempa kanisa, ariko ni igice cya nyuma, lakini hiyo ni hatua ya mwisho. intambwe ya kane, Hiyo ni hatua ya 4. intambwe ya mbere. Hatua ya kwanza, Tito yabayeho mu buzima ameishi kwa maisha bwo kuba umwana wa Paulo, ya kuwa mwana wa Paulo. yabaye umwana wa Paulo, Amekuwa mtoto wa Paulo, yabaye umwana yabyaye mu mwuka. amekuwa mtoto aliyemzaa kiroho. Usomye muri ico gice cya mbere, Ukisoma katika sura hiyo ya kwanza murongo wa 4, mstari wa 4, yaramubwiye ngo Tito mwana wanje ukunda, amesema Tito mwanangu mpendwa, kugira ngo agere hasigirwa umurimo, wakati ameweza kumwachia kazi, kugira ngo abe umwizerwa cyane, ili afikie wakati wa kuwa kugira ngo mwaminifu, mu gihe cye abe uw'ingirakamaro, ili kwa wakati wake awe wa manufaa. yabanje kwemera kuba umwana. Ameweza kukubali kuwa mtoto. Ubuzima bw'umwana n'umubyeyi, Maisha ya mtoto na mzazi bivuga iki? inamaanisha nini? Uvuge ngo amen. Sema amen. Yemeye gucahwa, Ameweza kukubali kukemewa, yemeye kurerwa, amekubali kulelewa, yemeye kwigishwa, amekubali kufunzwa, aba umwana, akawa mwana, aba umwana we, akawa mtoto wake. cyatumye agenda amwandikira. Ndiposa alienda akimwandikia. Hari abantu babiri babayeho muri ubwo buzima, Kuna watu wawili ambao wameishi kwa maisha hayo, ni Tito na Timotheo. Tito pia Timotheo, Babaye mu buzima bwa Paulo b'ingirakamaro, wamekuwa wa manufaa katika maisha ya Paulo, tuma baheza inshingano zo kuba bashumba, na ikamfanya awape wakfu wa kuwa wachungaji, tuma baheza amatorero abizeye, ikamfanya aweze kuwapa kanisa akiwaamini. Hari umuntu wigeze umbwira umunsi umwe, Kuna mtu amewahi kuniambia siku moja, aravuga ngo icyizere, akasema imani. muvuge ngo amen. Amen. Icyizere, Imani. buri hari abantu bakigirirwa ariko muri bo batagifite. Kuna watu ambao wanaweza wakawekwea imani lakini ndani yao hawana. Watu wanajidanganya. Ariko kugira ngo ugirirwe icyizere, lakini ili uwe mtu muaminiwa, umuntu yaravuze ngo nibwo butunzi buruta ubundi butunzi. Mtu huyo akasema ndiyo utajiri kuliko utajiri mwingine. Ushize hari ubwo duheruka kuganira hano, kuna wala kuzungumza hapa, twaganiriye ku mwizerwa, tumezungumza kuwa mtu wa kuaminiwa, kwizerwa n'Imana, kuaminiwa na Mungu, hana kuyizera, si kuaminika na Mungu. Amen. Si kuamini Mungu, sorry. Yes. Yeah. Muvuge ngo amen. Amen. Ubuzima bwa mbere bwamugejeje kuri iyi ntambwe, maisha ya kwanza ambayo yamemfikisha kwa hatua hii, yemeye kuba umwana, amekubali kuwa mtoto, ararerwa, akaweza kulelewa. Abantu benshi, watu wengi, ubuzima bwinshi, maisha mengi mwitorero, kwa kanisa. Hari wigeze atubwira umunsi umwe, kuna yule ambaye amewahi kutuambia siku moja, aratubwira ngo ikizokubwira neza ko umukristo atari umwana mwitorero ushaka kureba, eti kitakachokuambia kuwa Kristo si insani na hataki kulelewa, ubuzima bw'itorero umuntu atari umwana mwitorero, kitakacho kuonyesha kuwa mtu si mwana katika kanisa, ngo uzabe nk'umucyaha gatoya, umkemee kidogo tu, ngo azakwereka ko utamubatije, atakuonyesha kuwa hujambatiza, azakwereka ko mwahuriye kasarani, atakuonyesha kuwa mmepatana kasarani, azakubwira ko ashobora kuba yaranakijijwe mbere yawe, atakuonyesha kuwa hata ameweza kuokoka mbele yako. Ariko Tito, lakini Tito, icyatumye agira hagera, kilichomfanya afikie mahali amefika, mu miterere igeze umuntu kuba agaciro, kwa maumbile ya mtu kuwa mtu wa manufaa, intambwe ya mbere, hatua ya kwanza nukwemera kuba umwana, ni kukubali kuwa mwana. Ubwenge yari afite, akili aliyokuwa nayo, ubuhanga bwari bumuri, ushujaa aliyokuwa nao, yemera kwicara, ameweza kukubali. Imana yigeze ibwira Israeli, Mungu amewahi kuambia Israeli, uwanuzi bwa Isaya, nabii wa Isaya arabwira ngo Israeli, akawaambia Israeli, emera kwigishwa, kubali kufunzwa. Mwasetse Patrick, nacheka Patrick, yavuze ngo amata y'umwuka adafunguye, amesema maziwa yake ambayo yanachanganywa. Kuna chakula watoto, ngira ngo mwasetse ko yavuze ko Paulo yandikiye, umecheka kwa sababu ico gitwenge cyamereye neza cyane. Cheko imeni ubushize nari ndimo kugira abanyamasengesho turi kumwe hano, nilikuwa nawaambia wanaombi tukiwa hapa, hari ibintu byinshi tugenda tuvuga hano, kuna vitu mingi ambazo tunasema hapa, bavuga butumwa yavuga ukumva nyine ndende, wahubiri akisema unasikia
kuva ngo Paulo ngo yandikira Timotheo wa mbere. Paulo akamwandikia Timotheo wa kwanza. Timotheo we n'umwe, inzandiko nizo zabaye zibiri. Timotheo ni mmoja lakini nyaraka ndizo zimekuwa mbili. Ariko iyo tuvuga ngo wa mbere n'uwa kabiri, lakini tukisema wa kwanza na wa pili, ngaho hariho uwa hano n'uwa Kayoli. ni kama kuna wa hapa na wa Kayoli. Ibintu nyine bene nk'ivyo, vitu kama hizo. Cyangwa ngo ubuhanuzi bwa Matayo, ama unabii wa Matayo. Ni ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo. Ni injili ya Yesu ilivyoandikwa na Matayo. Ayo na masomo yabiherereye hano tuzatuguma. Hiyo ni masomo ambayo tunazungumza na wale ambao wanakujanga. Jambo rya mbere ryafashije uyu musore, neno la kwanza lililomsaidia kugira ngo agerwa habwirwa amabanga, ili afikiwe kuweza kuambiwa siri, kugira ngo asigirwe. Paulo yitsa umutima ko hari uwahaye itorero, ili Paulo aweze kutuliza moyo kwa amempa kanisa mtu, yabanje kwemera kuba umwana. Ameweza kukubali kuwa mwana. Bantu benshi baharura imyaka, watu wengi wanahesabu miaka, bantu benshi bareba igihe bakirije, watu wengi wanaangalia wakati wameokoka. Muri bwa buzima twavuze bw'itorero, kwa maisha hayo ya kanisa tuliyoyasema, itorero ni umuryango, kanisa ni jamii, itorero ni umuryango, kanisa ni jamii, kandi mu muryango na katika jamii habamwe abana, kuna watoto, hakabamo n'abavyeyi, kuna pia wazazi, habamwe ingeri zitandukanye, kuna vitengo mbalimbali. Urashaka kuwa gaciro, wala ambao wanataka kuwa manufaa, vuge ngo amen. Urashaka kugira umumaro mu gihe cyawe, wanaotaka kuwa manufaa katika wakati wao, banza wemere, kubali kwanza kuba umwana, kuwa mwana. Iyo ni intambwe ya mbere nihuti. Hiyo ni hatua ya kwanza, tukienda kwa haraka. Twavuze ngo ni igice cya mbere umurongo wa 4. Tumesema ni sura ya kwanza mstari wa 4. Kubanyeshuri, kwa wale wanafunzi, ni usanga ubuzima bwe bwo kuba umwana. Hapo ndipo utapata maisha yake. Ubuzima bwa kabiri yabayemo, maisha ya pili yabaye umunyeshuri, amekuwa mwanafunzi. Umunyeshuri amekuwa mwanafunzi ugendana nawe, ambaye anatembea na yeye, ntaho yamusiga, hakuna mahali alikuwa anamwacha, yabaga hafi, alikuwa karibu na yeye, kugira ngo ibimurimo, ili yale aliyomo ndani yake abimusingirize, yaweze kumwachia, kubera gutindana, kwa sababu ya kukaa sana. Amen. Amen. Masomo yose namwe, masomo yote ni moja. Abantu bumvaga vuba bakandika vuba, watu walikuwa wanasikia haraka wanaandika. Nta kindi kintu mu bintu bizatera umunezero, mojawapo ya vitu ambazo zitaleta furaha. Amen. Amen. Mu ntego nyamukuru zogerwaho itorero, zatekerezwa ku itorero rigeze ahantu heza, kwa lengo kuu ambalo linaweza kufikiriwa kanisa limefika mahali pazuri. Buri wese uzabuzi kwandika, ni wakati yote ambaye atajua kuandika, azobafita aho ari kwandika. Yeyote ambaye anajua kuandika awe na pahali pa kuandika. Umunezero n'ibyishimo by'abashumba, kwa furaha pia na furaha ya wachungaji. Bamwe muri bo nkanje uhagaze, mojawapo pamoja na mimi niliyesimama hapa, umunezero mwinshi w'itorero, kwa furaha nyingi ya kanisa, nukubona abanyeshuri, ni kuona wanafunzi bandika, ambao wanaandika. Kuko aya masomo, kwa sababu masomo haya uyanditse bizagufasha, ukiandika itakusaidia. Ico ni kimwe, hiyo ni moja, mukizagaragaza gukura. Mojawapo ya kitakachodhihirisha kukua ni kukubali kusoma, kuwa mwanafunzi. Bagendanaga igihe cyose, walikuwa wanatembea kila wakati. Rwandiko rw'Abikorinto rwa 2, waraka wa Paulo kwa Korinto wa 2. nanone nasome, asome cyangwa tugende tuvuga kubera umwanya, kwa sababu ya muda. Rwandiko Paulo yandikiye Abikorinto rwa 2, igice, waraka wa Paulo kwa wa Korinto wa 2, igice cha 2 umurongo wa 13. sura ni ya 2 mstari wa 13. Bitugaragariza, inadhihirisha, ngovuga ngo amen. Bitugaragariza Paulo, inatuonyesha Paulo aja mwivuga butumwa, akienda kwa msafara wa injili. Ariko kubera ko uyu murongo abantu bawugiraho confusion, lakini kwa sababu mstari huyu watu wana confusion, reka bawusome nguvuge, hata wausome ili tuweze kuzungumzia, kuko uzuyobza abayumbe cyane, kwa sababu unapotosha waombezi. Abayumbe muri amahoro, waombezi mko sawa, bazaba wishingikirizaho rimwe na rimwe bagakora nk'amakosa, nico tubangiye kuvuga. Uwanga wanasimamia kwa mstari huu na wanafanya makosa. Rwandiko rwa 2 rwa Paulo yandikiye Abakorinto, waraka wa Paulo kwa Korinto wa 2, bice 2 murongo wa 13. 2:13. Nabuze uko nduhura umutima wanje, kuko ntasanzeyo Tito mwene data, nico cyatumye mbasezeraho nja i Makedonia. Amen. Amen. Muvuge ngo amen. Sema amen. Paulo aravuze, Paulo amesema ngo yageze i Korinto, amefika Korinto, ari mwivuga butumwa, akiwa kwa injili. Ngo hagere, alipofika, ngo ntiyabona uko aruhura umutima wiwe, na sikuona raha nafsini mwangu. Ngovuga ngo amen. Amen.
hari amaso ndebye agaragaza kurambirwa mu gitondo. Kuna macho ambayo nimeona akaonyesha kuchoka asubuhi. Nambamirizwa n'umutima ko batagaruka nimugoroba. Na nikaweza kuhakikisha kuwa hawawezi wakarudi jioni. Kuvuga ngo abo mutabona, wala ambao hamtaona, mumenye ko ari bo mbonye. mjue ni hao niliowaona. Ya, ngo agereyo ageze mu materaniro. Alipofika katika ushirika, ngo yitegereza anyujije mw'amaso. alipotazama akiwapitisha macho, ngo abura Tito. akamkosa Tito. ngo bituma basezeraho, na ikamfanya aweze kuaga, ngo aje Makedonia. ili akaelekea Makedonia. Twavuze ngo nukuwa ingenzi wingira kamaro. Tumesema ni kuwa mtu wa manufaa mu gihe cyawe, kwa wakati wako. Narivuze ngo uyu murongo impamvu zutera abayumbe confusion. Nilikuwa nasema kwa nini inawachanganya waombezi mstari huu. Usoma umuntu yaza gutarama hano. Kuna wale ambao wanasoma wakija kushiriki hapa. Kandi mugoroba yasanga nagiye mwivuga butumwa. Kama jioni akipata nimeenda kwa injili. Uzinyine ko ndi bugende. Unajua ninaweza kwenda. Ngo yagageruwe yaraje sanga tahamusanga kamagenda. Akifika na kutopata yule alikuwa anakujia anarudi. Kandi wao anamubaza ati se wewe umuntu wageze hano wagiye gute? Na umuulize kwa nini mtu uliyefika hapa umeendaje? Akabayo gusomera uyu murongo. Na anakusomea mstari huu. Akabagara gutsinza. Na anakushinda. Kuko ngo Paulo yarahageze. Kwa maana Paulo amefika. Ngo umutima we ndi waruhuka. Moyo wake haukupumzika. Ngo bituma hava ngo aje Makedonia. Na ikamfanya arudi Makedonia. Mu mateka, kwa historia, impamvu Paulo yagiye. Kwa nini Paulo ameenda? Amen. Tito yari umuntu w'ingenzi. Tito alikuwa ni mtu wa maana. Twavuze ko ijambo rya kabiri yamwigiragaho. Tumesema neno la pili alikuwa anasoma kwake. Yari yamutumye ajana urwandiko i Korinto. Alikuwa amemtuma kupeleka nyaraka katika Korinto. Ngo agezeyo, alipofika, urwandiko muziko cyangwa ntimunabizi. Ama hamjui. Kuvuga ngo izi nzandiko ziriho hari izindi zitasomwa. Nyaraka hizi kuna zingine ambazo hazijasomwa. Hari izindi za hekeye nyine. Kuna zingine ambazo zimepotelea tu. Bamwe bazavuga ngo zaratakaye. Mmoja wanasema zimepotea. Ariko yukurikije neza ntizatakaye. Lakini ukifuatiliza vizuri hazijapotea. Zahekeye muri ofisi. Zimeweza kuachiliwa huko ofisini. Hari nzandiko ngo zizazihekera muri ofisi. Kuna nyaraka ambazo zinabaki huko ofisini. Kuko iyo yazandikaga. Kwa maana wakati alikuwa anaandika, kwarukuruzana bakarusoma mu materaniro. Ilikuwa ni kuleta na kusoma katika ibada. Urwandiko Paulo yabandikiye. Ni nyaraka ambayo Paulo amewaandikia. Noneho rumwe rwari rwajanye Timotheo. Mojawapo ambayo ilikuwa imempeleka Timotheo. Tito ni wari warujanye. Tito ndiye alikuwa amepeleka nyaraka hiyo. Alipofika, Paulo ntiyamenye uko barwakiriye. Paulo hakujua wameipokea kivipi. Aratekereza tababano. Akafikiria watu hawa gutangira kubabwiriza. Kuanza kuwahubiri. Cyangwa kubabwira ibindi bintu. Ama kuambia maneno mengine. Taramenya uko bakiriye rwa rwandiko. Bila kujua wameipokeleaje barua hiyo. Kandi wari kungira ati tide yabo bamaze gusomerwa urwandiko. Na yule ambaye angeniambia mwenendo wao wakati walisoma nyaraka hiyo. Wabwira makuru neza uko bifashe. Ambaye angeniambia habari wamejichukulia kivipi. Ni Tito. Yari uwengenzi cyane. Alikuwa ni mtu wa manufaa. Tuma ngo atahaguma. Na ikamfanya asibaki hapo. Aratambuka ngo aje kumushaka Makedonia. Akaanza kupita na kwenda kumtafuta Makedonia. Kugira ngo amubwire makuru neza. Ili amwambie habari vizuri. Ivyasigaye bibigira tarahari. Kwa yale ambayo yamebaki yakifanyika wakati hakuweko. Uwengenzi cyane. Alikuwa ni mtu wa maana zaidi. Tabwo yagiye kumukumbura gusa. Hakuenda kwa sababu ya kumumisi peke. Bayumbe muzamwumva. Waombezi sikilizeni. Yagiye kubera kuko ari cyo yashakaga kumubaza. Ameenda kwa sababu alikuwa na kitu ya kumuuliza. Akomezanya n'iryo tore. Ili aweze kupata kitu cha kunena na kanisa hilo. Intambwe ya kabiri. Tulikuwa tumesema hatua ya pili. Nyuma yo kuba umwana. Baada ya kuwa mtoto. Yabaye umunyeshuri. Ameweza kuwa mwanafunzi. Bagendana. Wameweza kutembea pamoja. Amureberaho. Akiangalia kwake. Amubaza. Akimuuliza. Amubaza ibyo akora. Akimuuliza afanye nini. Akimuuliza afanye nini. Kuko gutindana nao. Kwa sababu ya kukaa sana na yeye. Yabayungira kama. Ameweza kuwa mtu wa manufaa. Amen. Amen. Tindana n'umwuka w'Imana. Kaa na roho wa Mungu. Uzaba umwigishwa mwiza. Utakuwa mwanafunzi mzuri. Tindana n'abakozi b'Imana. Kaa na watumishi wa Mungu. Munsi umwe igitabo cya Rusi. Siku moja kitabu cha Rusi. Amen. Amen. Boazi ngo ageze mu murima. Boazi alipofika shambani. Asanga ngo bari gusarura cyangwa se guhumba. Akapata wakivuna. Abwira Rusi. Akamwambia Rusi. Aramubwira ngo urumva mukobwa wanjye. Akamwambia unasikia binti yangu. Urumva mukobwa wanjye. Unasikia binti yangu. Yamubwiye amagambo abiri. Amemwambia maneno mawili. Yaramubwiye ngo ntukazuja mu kwabana. Amemwambia usiende kwa shamba la wengine. Tuje mu wundi murima. Usiende kwa shamba lingine. Icyakabiri. Pili.
aramubwira akamwambia ngugume bugufi bw'abagaragu ubaki karibu na watumishi wangu, guma bugufi n'abakozi baki karibu na watumishi wangu, tindana nabo ufite ushaka kukuraho, kana wale ambao una kitu ambacho unaweza ukakiondoa, kukiondoa, bafite ibintu, kana watu ambao wana vitu, emera kuba umunyeshuri, kubali kuwa mwanafunzi. biragatsindwa n'Imana. Ni hatari sana kubana n'umuntu ntugire icyo umukuraho, kukaa na mtu na usiwe na kitu ambacho utachukua kwake. amen. Yemeye kuba umunyeshuri, ameweza kukubali kuwa mwanafunzi, atindana nawe, akaweza kukaa sana na yeye. kibyerekana Kinachodhihirisha kiriya tuvuze ni hicho ambacho tukeniseki, ko yajaga hagiye ko kajana, pahali alikuwa anaenda watembee naye, baramubonaga bari, walikuwa wanamuona wakiwa pamoja, yari afite icyo yarakena, alikuwa na kitu ambacho anakitaji kumukuraho, kuweza kuondoa juu yake. cya gatatu, yabaye umufatanyabikorwa, amekuwa mshirika pamoja. umunyeshuri, icyo tuvuye kuvuga, hicho ambacho tunataka kukisema n'Abagalatiya, sorry, rwandiko rw'Abagalatiya, waraka wa Paulo kwa Wagalatia, cyo cy'umunyeshuri, cyo cha mwanafunzi, gice cya 2 umurongo wa 2, sura ni ya 2 mstari wa 1. icya gatatu rero cy'umufatanyabikorwa, ya 3 ya ushirika, nahangaha muri uru rwandiko rw'Abikorino, ni waraka huu wa Korinto. ndasubiramo nsoze kino gice, nitarudia ili niweze kutamatisha. mwataka abanyeshuri, mepotea wanafunzi. rwandiko rw'Abagalatiya igice cya 2 umurongo wa 2, Wagalatia sura ya 2 mstari wa 1. yabaye umunyeshuri, amekuwa mwanafunzi wake, umunyeshuri wiwe, amekuwa mwanafunzi wake. wasoma, unaweza ukasoma haraka, inota ndayimenya nyine nuko. Hari wigeze amwira ngo se kuna yule amewahi kuniambia eti ngo se gito muza mugomba kugwana n'iminota ngo kandi ari mwebwe muza muyishiraho, kwa nini mnaendelea kupigana na dakika na ninyi ndio mnaweka? Ntabwo ari twe tuzatuyishiraho, ni mwebwe, sisi ambao tunaweka ni nyinyi, ni yanyu kuriya tuzadutinya, ni nyinyi, ni yenyu ambao tunaogopa, twebwe kuko twebwe tubahana, sisi kwa sababu sisi tunakaa hapa. Cyangwa none wa munsi tuzogeza nijoro n'uyu, ama siku ya kufikisha usiku ni leo. Tawo mwumvise tuzama dukomeza, hamjasikia kwa tutaendelea, usanga ari uyu mugume mutegure mu mutwe, inawezekana ni leo. Gice cya 2 cy'urwandiko Paulo yandikiye Abagalatiya, waraka wa Paulo kwa Wagalatia, murongo wa 2, 2 mstari wa 2, gice cya 2 umurongo wa 2, 2 mstari wa 1. kuba umunyeshuri, kuwa mwanafunzi. aravuze ngo hashize imyaka 14 subira kuzamuka nja i Yerusalemu ndi kumwe na Barinaba njana na Tito, njanyweyo nibyo nahishuriwe. Amen. Nico gice kivuga ko yajanaga nawe nk'umunyeshuri, ni hiyo ambayo inadhihirisha kwa alikuwa anatembea naye kama mwanafunzi. Kiriya gice twasomye cy'urwandiko rw'Abikorino, hapo tuliposoma katika waraka wa Paulo kwa Korinto, ko yari umufatanyabikorwa, ni inadhihirisha walikuwa washirika. Yageze mbere nyuma yo kujana nawe, baada ya kutembea na yeye, muvuge ngo amen. Ijya mbere yabaye umwana, kwanza amekuwa mtoto, aremera abo mwana arareba, akakubali akawa mtoto na kulelewa, atera intambwe abo munyeshuri, akapiga hatua kuwa mwanafunzi, ariga, akasoma, ageraho abo mufatanyabikorwa, ikafikia awe mshirika, bakamutumia aje gukora, na kumtuma pahali pa kwenda kutumika. Paulo umutima ugatuza ko yohereje Paulo moyo unatulia kwa sababu amemtuma Tito. Anasema kazi niliyomtuma Tito, pahali Tito ameelekea arabitunganya, ataweza kufanya vizuri, hata haribu, arabikora neza, atafanya vizuri. Jambo rya 4, neno la 4 ariryo risoza, mbalo ndilo la kutamatisha, amusigira umurimo, akamwachia kazi. Ngizi ntambwe zine, ndizo hizi hatua 4. Igice ni kiriya twasomye, sura ni hiyo ambayo tumesoma, igice cha mbere cha Tito, sura ya kwanza ya Tito, murongo wa 5 mstari wa 5. Ndasubira ntangire, taanza tena. Ubwa mbere, kwanza intambwe yateye, hatua aliyoipiga kugira ngo asigirwe umurimo, ili achiwe kazi, kugira ngo ahabwe inshingano, ili apewe jukumu. Ari umuntu wavuze ubushize hano twari mu giterane cha Shalom. Kuna mtu ambaye amesema tulikuwa katika mkutano wa Shalom, ni Reverend Thomas. Reverend Thomas niwe president wa Shalom hano, ndiye president wa Shalom hapa Kasarani. Twari mu mahugurwa y'urubyiruko, tulikuwa kwa mafunzo ya vijana. Aravuga ngo
iwiwe ahakorera umurimo w'Imana hari haruguru Akasema hapo kwa kanisa lake, ku rusengero ayoboye, kwa kanisa lake. ngo abenshi ababwira kuyobora urubyiruko bakanga, Wengi anawaambia kuongoza vijana na wanakataa. ngo bakavuga ngo ntibabishaka. Wanasema hawataki. Noneho ngo umuntu umwe aramubwira, Mtu mmoja akamwambia, ati buriya ikibazo ntugire ikibazo ngo kiza gituma banga ni ukutabishobora. shida usiwe na tatizo ya kuwa wanakataa kwa Ngo kutokuweza. ariko ni ukutemera umwanya uzubaha. Ni kutokubali nafasi ambayo unawapea. Uzobe nk'upima kubabwira kubaha ubupasiteri, Jaribu siku moja kuambia kuwapa uchungaji. ngo urebe ko banga, Uone kama watakataa. ngo bazobwemera. Watakubali. Namwe nuko mwobwemera, Nanyi mnaweza mkakubali. kugira ngo agere aho ahabwa izo nshingano, Ili afikie kupewa jukumu hizo. kugira ngo ahabwe amusige ikreti. Ili mwache Kreti. Ariho tugeze rero hariya. Na hapo ndipo tumefika wakati tumesoma. Yabanjije kwemera kuba umwana, Amekubali kuwa mwana, ararerwa. akaweza kulelewa. Icya kabiri, Pili, aba umunyeshuri, akawa mwanafunzi, ariga, akasoma. yigira ku birenge bya Pawulo. Akasomea kwa miguu ya Pawulo Paulo. aramwigisha. Paulo akamfunza. Icya gatatu, Tatu, aba umufatanyabikorwa, akawa mshiriki. akaza amwohereza akagenda, Akamtuma na kwenda. akagarura raporo y'icyo yamutumye, Anarudisha ripoti ya kila akabivuga uko amemtuma. yabikoze neza, Anasema kama amefanya vizuri. akavuga ngo ibwo yabigiyemo Anasema ya kuwa ameenda hapo arabitunganya. ataweza kuandaa vizuri. Irya kane, 4, amuheza umurimo rero, akamwachia kazi sasa. amusiga ahantu, Akamwacha pahali. akamubwira ngo uhereye no Akamwambia kuanzia leo aha n'aha, hapa ni kwako. shikira ukora uyu murimo. Wewe chukua ufanya Izi kazi. ntambwe yateye Ndio hizi hatua kugira ngo alizozipiga abe ingirakamaro. ili awe mtu wa manufaa. Aramubwira rero, Akamwambia, icyatumye ngusiga ikreti kilichonifanya ni kuacha si Kreti uko zamaze kuzura, si kwa sababu imeshaja, ni ukugira ngo utungane ni ili uyatengeneze nk'umwizerwa kama mtu mwaminifu, wakuriye ku birenge bye, kama aliyekuwa kwa miguu uwajanye yangu, nawe. kama aliyetembea nami. Aramubwira ngo ni ugushira Akamwambia ni kutengeneza, abantu mu myanya yabo, kuwaweka wazee katika nafasi zao, ariko ngo ukurikije amabwiriza kama vile nilivyokuamuru. Mu gice cya kabiri, Kwa sura ya pili, yamubwiye itorero nk'umuryango, amemwambia kanisa kama jamii. muzo yamushinze gusigara akora niho, Mojawapo ya vitu alizomwachia kufanya, yamubwiye guhugura, amemwambia kuweza kuelimisha. amubwira uburyo azitwara imbere y'abasaza, Akamwambia vile atajichukulia mbele ya wazee. amubwira uko azitwara imbere y'abakecuru, Akamwambia vile atajichukulia mbele ya amubwira uko nyanya. azitwara imbere y'abasore, Akamwambia vile atajichukulia mbele ya amubwira vijana. uburyo azababwiriza, Akamwambia vile atawahubiri. amubwira n'inshingano azabaha, Akamwambia hata na jukumu arabwira atakazowapea. ngo Mungu uzabwira abasaza Akamwambia vile utawaambia wakongwe bazirinde cyane, wajihadhari sana, birinde ibisindisha, wajihadhari kuwa walevi. abakecuru ngo birinde amagambo, Nyanya wajihadhari sana maneno, ngo birinde amagambo, wajihadhari na ngo maneno, bagire ingeso nziza, wawe na tabia nzuri, ubahe n'umwanya wo gutoza abagore bakiri bato, na uwape nafasi ya kuweza kuelimisha wake n'uburyo wadogo, bubaha abagabo babo, wakati wataweza n'uburyo kuwatii waume n'uburyo zao batunganya izo muntu. na kuweza kuandaa vitu za nyumbani. Ushize nari ndimo mbiganira n'abamama, Nilikuwa nazungumza na wamama ambao ni wakuu, naje mu materaniro yabo, nimekuja kwa ushirika wao, shike nsanga haje abakuze gusa. nikapata kumekuja wale ambao wanalika kuu. Narabwiye ubushize ngo nta kintu kitaba muri Bibiliya, Nimewambia hakuna kitu ambacho hakikai kwa ko gusa Biblia, mutaza muyisoma. ni kwa sababu tu hamsome. Si harya kugura inyama mwaje kuhasoma, Hapo pa kununua wanyama mmesoma, ntimwahasomye mugira ubute. hamjasoma, mna uvivu. Noneho nsanzemo abakecuru nsangamo amakuru yabo, Nilipowapata wamama nikapata habari zao, tuganira nabico Pawulo yasize abwiye Timoteyo kubabwira. tukazungumza nao kile ambacho Paulo amemwambia Timotheo Mu bibazo kuwaambia. nari nimo nganira n'aba bakecuru, Mojawapo ya maswali ambayo nilikuwa nazungumza na wao, bambwira imvune bafite, wakaniambia uchovu wanao, bambwira ibibazo bafite, wakaniambia matatizo ambayo wanayapitia. mbuza ahandi ndeba kuko bo nari mbabonye hano. Nimekosa mahali pengine pa kuangalia kwa sababu nilikuwa nimeona Se hapa. barya bandi ni hehe bari? Wale wengine wako hapi. Barambwira ngo kimwe mu bibazo dufite Wakaniambia mojawapo ya matatizo tunayo nico ntitwababwira ngo bumve. ni hicho, hatuwezi kuambia wasikie. Uramureba gusa ukabona nunamubwira kubona mu buturage Unamwangalia ukimwambia naona wewe ni mshamba n'ubujiji na kuona na upumbavu no kutajana n'igihe, na kutoenda na ariko nyakati. arabwira ngo ubwira abakecuru Lakini Paulo akasema ambia hao nyanya gutoza abagore bakiri bato na waweze kuwaelimisha wale ambao ni wake wadogo ingingo zabo, ili waweze kujua mambo ya boma ngo zao. kubera iyihe mpamvu? Kwa nini? Kugira ngo Kwa sababu amen, amen, ubwami bw'Imana burusheho kwaguka, ufalme wa Mungu uendelee kupanuka, kugira ngo umurimo w'Imana ili kazi ya Mungu utabonekwaho umugayo. isiweze kuonekana na Umurimo ukosefu. w'Imana urabonekwaho umugayo Kazi ya Mungu itaonekana na kubera ukosefu batemera gutoza. kwa sababu ya wale hawapendi Abasore kuelimishwa. nabo bababwiriza ari bo biga, Vijana pia akamwambia yale atakayoyafunza.
mu gice cya gatatu kwa sura ya 3 abahamwe inyigisho zitandukanye, akaweza kuwapa masomo mbalimbali, ariko kandi amuhamo n'ububasha, lakini pia akimupa uwezo, amubwira gucaha, akamwambia kukemea, amubwira guhana, akamwambia pia kuadhibu, amubwira guhugura, na pia kuelimisha. mu gice tugiye gusorezamo rero Kwa sura ambayo tunataka, kwa pande ambayo tunataka kumalizia, navuga abantu babaye b'ingenzi, nitasema watu ambao wamekuwa manufaa ivyo bakoze, kwa yale ambao wameyafanya, biranga umuntu ushaka kuba ingenzi, kinachodhihirisha mtu ambaye anataka kuwa manufaa, chongera kuri biriya twavuze byaranze Timotheo, ambacho kinaongezea kwa hayo ambayo tumesema kwa Timotheo, kwa Tito. nubwo mvuze Tito ari Timotheo, Hata nimesema Tito na Timotheo bari basa bombi, walikuwa wote ni bari the same, basa. walikuwa the same. Ivyo Tito yakoze very Paulo aliyoyafanya Tito kuhusu Paulo, nivyo na Timotheo yakoze, na hayo pia ndiyo Timotheo ameyafanya. nizi nzandiko zao, Na hata hizi nyaraka zao zigira umwihariko mu nzandiko yagiye yandika. zina ubinafsi kwa nyaraka alizoziandika. Niba ushaka kuba w'ingenzi, Kama unataka kuwa mtu wa niba manufaa, ushaka kuwingira akamaro mu gihe kama cyawe, unataka kuwa mtu wa manufaa kwa maisha yako, niba ushaka kuwingira akamaro mu buzima, kama unataka kuwa mtu wa manufaa kwa maisha, abantu bazaba bingira akamaro, watu ambao watakuwa wa manufaa, igipimo cya mbere uzabarebera, pimo cha kwanza utakachoangalia juu yake. amen, Amen. bareba ibintu Wanaangalia vitu binyuranye nuko abandi babibona, tofauti na vile watu wengine wanaangalia. muvuge ngo amen. Sema amen. Umuntu ushaka kuzaba w'ingenzi Mtu ambaye atakuja kuwa mtu wa manufaa, azareba ibintu anaangalia vitu binyuranye nuko abandi babibona, tofauti na vile wengine wanaona. azabona ibintu Akiangalia vitu tandukanye nuko abandi babibona, tofauti na vile wengine wanaona. imwovuga ngo amen. Sema amen. Amen. Nzavanga ibintu bibiri bitaza bivangika, Wanga nachanganya vitu mbili ambazo havichangiki. kuvuga za haleluya n'amasomo, Ni kusema haleluya na masomo tibiza bikunda kujana, haitembei pamoja, ariko nje ngakunda ngo byombi bijana, lakini mimi nataka iende pamoja. amen. Ikintu cya mbere kizagufasha kuba udasanzwe, Cha kwanza kitakachokusaidia kuwa mtu ambaye si wa kawaida, kuba uwingira akamaro mu gihe cyawe, kuwa mtu wa manufaa kwa maisha yako, ni ukugira amaso, ni kuwa na ni macho, ukureba ibintu ni kuangalia vitu binyuranye nuko bigaragara, tofauti na vile uko inaonekana, abandi babibona, vile wengine wanaona. ntuzabona ibyo uhayibona binyuranye nuko babibona, Ukiona wewe unaangalia tofauti na vile wengine wanaangalia, bitandukanye no kuja impaka, tofauti na kubishana. amen. Amen. Muntu wa mbere wabaye ungenzi, Mtu wa kwanza aliyekuwa wa manufaa, wagize akamaro mu gihe cye, ambaye amekuwa wa manufaa kwa wakati kubera wake, kubona ibintu uko abandi batabibona, kwa sababu ya kuona vitu tofauti na wengine, ni Daudi. ni Daudi. Daudi yabaye ungenzi Amekuwa mtu wa maana mu gitabo cha Samueli cha mbere kwa Samueli wa kwanza 17:32, 17:32. yarebye ibintu Ameangalia vitu bitandukanye nuko abandi babireba, tofauti na vile wengine wanaangalia. yamaritse difference, Ameweza kuonyesha yabonye tofauti, ibintu bitandukanye nuko abandi, ameona vitu tofauti na vile wengine wanaona. uko abandi babibonaga, Kama vile wengine walikuwa wanaona, babibona ukundi. akaona tofauti na hayo. Wahageze Sokra? Umefika ndugu? cumi na karindwi umurongo wa kabiri Samueli wa mbere 32 32, 17:32. Bibiliya iravuze iti 17:32, Dawidi abwira Sawuli ati ntihagire ukurwa umutima nawe, umugaragu wawe ngiye kurwana n'uwo Mufilisitiya. Amen. Mukomere Imana amashi cyane. Shangilia Mungu kwa makofi. Yaserutse ahantu, Ameweza kuwasili mahali ibintu zapfuye, vitu zilikuwa abantu zimeharibika, bareba bakabona bitagishoboka, watu wakiangalia wanaona iyo haiwezekani, wahageze lakini alipofika azana yandi maso, akaleta macho abona mengine, ibintu uko kaona bitaboneka, vitu tofauti na vile wengine abantu hawaoni. benshi Watu wengi iyo hagize ibitagenda, kukiwa na kitu ambacho iyo hakitembei bageze muri vizuri, situation igoye, ikifikiwa kwenye kati ambazo ni ngumu, bavuga ngo ese turagira bali wanasema tutafanya nini? turitwara gute, Tutatembea kivipi? turabifata gute, Tafanya nini? uku turagira gute, Tutafanyaje? Amen. umuntu wingira akamaro, Lakini mtu wa manufaa iyo ageze mu bitagaragara akifika neza, kwa watu ambao iyo haonekani ageze vizuri, mu banyabwoba, akifika kwa watu wa uoga, agira yandi maso, ana macho mengine wezi tofauti. Imana icyubahiro. Haleluya. Daudi aravuga ngo ntimukurwe umutima n'iki mureba, Daudi akasema msiofie mnachokiona, guhangana nacho, mimi nimekuja kupigana reka nacho. nkubwire, Tari kuambie, niba ushaka kuba uw'ingenzi, kama unataka kuwa mtu wa maana, tangira kureba ibintu kuruta uko babireba, anza kuangalia vitu tofauti na vile biteye unaangalia, ubwoba, yanaogopesha, kandi hari impamvu yatumye areba ukuntu, na kuna sababu iliyomfanya aone vingine tofauti. Amen. Amen. ushize nababwiye Nimewaambia
uburyo ngo impamvu zari gutuma dahangana na Goliath, sababu zingemfanya asipigane na ahubwo Goliath, nizo zamuteye imbaraga zo kumutsinda. ndizo zimempa nguvu za kuweza kumshinda. Ngo baramubwiye ngo numugabo umenyereye intambara, Eti wamwambia ni mume ambaye amezoea ngo vita. baramubwira ngo agize iminsi arwana rero zimaze gupunguka. Akasema sasa amekaa siku nyingi akipigana ni kama nguvu zimepungua. Sababu ingelimwachisha ndiyo imemfanya aendelee. Baramubwira ngo ni igihangange kurabona ukuntu aresha. Wakasema ni mtu mashuhuri, unaona vile kimo chake. Kandi ni munini. Na ni mnene. Ngo aravuga ngo ahubwo niyo mpamvu uwo hushawe hushikinga na kuri. Akasema yule ambaye anaweza kupitisha kando hawezi kupitisha kando huyo. Sababu ambazo zingemkatisha tamaa ndizo zimekuwa sababu ya kuweza kupigana. Mtu ambaye anataka kuwa manufaa chambele kwanza agira yandi maso, ana macho mengine, ana mtazamo mwingine, azareba gutanduka, azareba ibintu uko bataba bibona, ana mtazamo tofauti na wengine. Iyo bipfuye mambo yakiharibika iwazareba uko yeye anaona vingine vyo. Uzureba bisanzwe, unaangalia ya kawaida, tuzawengera kamara, hutakuwa mtu wa manufaa. Gitabo cyo kubara Hesabu 13 13 30 na 14 umurongo wa 8 na 14 mstari wa 8. Yoshua na Kalebu na makuru y'ukureba gutandukanye nuko abantu, habari za kuangalia tofauti na wengine. Amen. Mwatashe je, mmerudi nyumbani? Kureba, kuangalia binyuranye nuko abandi bareba, tofauti na vile wengine wanaangalia. Abagabo 10 waume 10 babonye ubuhangange bw'abari abantu, wameweza kuona ushujaa wa watu hao, babona gukomera k'umudugudu, wakaona pia kuta zilizojenga jiji, wameangalia matatizo, babonye ibibazo, wameangalia matatizo, baravuga ngo twibonaga nk'inzige, wakasema tulikuwa tunajiona kama nzige, kandi ngo nabo niko batubona, na hata pia wao walikuwa wanatuona hivyo. Ayo na maso y'abandi 10, hayo ni macho ya watu 10. Ikindi kintu mushobora kumenya, kingine ambacho mnafaa kukijua, munyumve, sikilizeni ndugu zangu. Amen. Amen. Nuko abareba gutandukanye, ni kwa sababu wale ambao wanaangalia tofauti wakati wowote baba bake ni wachache, baba bake cyane, ni wachache mno. Abagabo 12, waume 12, 10 rireba kwao, 10 wakaangalia tofauti, abandi 2 bareba na wengine wakatazama tofauti. Tutekereze ko usifikirie ya kuwa babonye ibyo batabonye, wameona yale ambao hawakuyaona. Unini bw'abaheti, unene wa Waheti, ubunini bw'abanzi babo, unene wa wale adui zao, ubunini bw'inkike zari zubatse, unene wa hizo kuta zilizokuwa zimejengwa, wameweza kuona pia. Ariko Yoshua na Kalebu, lakini Yoshua pia Kalebu bareba kutofauti, wakatazama tofauti, ibo babona undi, wao wakaona mwingine. Ibanga ryabo bagize, siri ya wao, ngwibo bakoze comparezo, wameweza kufanya kulinganisha, bakompare Imana n'abari, wamelinganisha Mungu na hao. Naho 10 ryakoze comparezo ryabo nabo, lakini 10 wameweza kufanya kulinganisha wao na wao. Baririnze baravuga ngo sisi tupungue, wameimba na kusema ngo twebwe tumanuke. Ushaka kureba kunyuranye n'abandi, wakati wote ukitaka kutazama tofauti na wengine, na kushauti haleluya, tapokea. Amen. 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 Narivuze ngo igihe cyose uzashaka kureba kunyuranye n'abandi, wakati wote ukitaka kutazama mtazamo tofauti na wengine, nukuzakompara kibazo, ni kwa kuwa utalinganisha tatizo ni Imana pana kugikompara na Mungu, si wewe. Nukuzobura, ni kuweza kutoa, wewe ukabura, wewe unakosa, akaboneka Imana na Mungu aonekane. Cyo ni kintu cha mbere, hicho ni kitu cha kwanza cy'ingenzi ushaka kuba w'agaciro, kwa mtu ambaye anataka kuwa manufaa, ushaka kugira umumaro mu gihe, anayetaka kuwa manufaa kwa maisha yake, kugira undi mutazamo, ni kuwa na mtazamo tofauti, ni kureba ibintu binyuranye nuko, ni kutazama vitu tofauti na vile wengine wanaangalia. Kazubona hirya ya abandi, unaangalia nyuma ya pahali wengine wanaangalia, nyuma y'ikibazo, unaangalia nyuma ya tatizo, ibigoye ukareba hirya ya yaliyo magumu, unaangalia nyuma yake. Amen. Amen. Vuga ikindi kimwe muri iriya minota, niseme kingine kimoja. Umuntu ushaka kuba udasanzwe, anayetaka kuwa mtu si wa kawaida, ariko none nasoma nta kibazo nkihuta muri iriya minota. Hili naweza nikasoma. Aharanira inyungu rusange kurushize, yeye anapigania faida za ujumla kuliko zake. Aharanira inyungu rusange kurutizi, anapigania
faida za ujumla kuliko zake. areba inyungu ziri rusange kurushiza. Anaangalia faida za ujumla kuliko yeye pekee. Uwo muntu azaba wagaciro. Huyo mtu anakuwa mtu wa maana sana. Rwandiko rw'Abiheburayo Waraka wa Wahebrania 11 murongo wa 25 mstari wa 25. Ibyo bintu byakoze abantu batatu. Vitu hizo zimeweza kufanya na watu watatu. Muntu wa mbere ni Mose. Wa kwanza ni Musa. Musa yari ameze neza, alikuwa vizuri, yari aryohewe, niko abarundi baza bavuga. alikuwa kabisa ako sawa, yari ibwami, alikuwa ufalmeni, ariko ngo ahitamo kuja kurengananwa n'ubwoko bwabo. lakini akakubali kwenda kuteseka pamoja na taifa lake. Inyungu ziwe faida zake arazitakaza, akaweza kuzipoteza kubw'inyungu rusange, kwa sababu ya faida za ngaba ujumla. abantu Imana ishaka gukoresha. Hao ndio watu ambao Mungu anataka kutumia. Muvuge ngo amen. Sema amen. Ariko iyi ndaraza ira ukuzokuraho bamwe hakaza abandi. Ni kutoa moja tulete wengine. Aha niho mu ishuri neza. Hapa ndipo sasa kwa wanafunzi vizuri. Tuona ko yipanze neza iyi ndaraza. Si unaona imejipanga vizuri. Wao narimvuze. Nilikuwa nimesema ikintu cya kabiri kizagigira umuntu udasanzwe. Kitu cha pili ambacho kitakufanya mtu si wa kawaida ni guharanira inyungu rusange, ni kupigania faida za ujumla kuruta inyungu zako, kuliko kupigania faida zako. Abantu Imana ishaka gukora, wale ambao Mungu anataka kuwatumia, na bareba inyungu rusange, ni wanaoangalia faida za ujumla. Tangira kuipima, jipime, ibaze muri wewe, jiulize kwa maisha yako. Ni ryari ureka ibyawe kubyiza? Ni lini unaacha faida zako kwa ajili ya faida za wengine? Ni ryari urengana kugira ngo urengane? Ni lini unateseka kwa ajili ya kuweza kuwatumia wengine? Tu ambaye si wa kawaida kwa maisha, tu ambaye ni wa manufaa maishani, uzagira akamaro mu gihe, atakaye kuwa wa manufaa kwa maisha yake, ni mtu ambaye anapigania faida za ujumla kuliko faida zake binafsi. Akasema kuliko kukaa ufalmeni, kuliko kulelewa ufalmeni, ndaja gukora matafari, nitaenda kutengeneza matofali, nitaenda kuteseka pamoja na wengine kugira ngo ndebe kwa hali, ili nione angalau Imana ishaka gukoresha, angalau wale ambao Mungu anataka kuwatumia, watakaza inyungu zabo zihari, wale ambao wanapoteza faida zao za binafsi kwa sababu ya faida za ujumla. Abantu baza gukora umurimo w'Imana, watu wakitaka kufanya kazi ya Mungu, wale ambao wanakuja kuimba, waimbaji wakija kwa mazoezi, deacons wakija kufanya kazi ya Mungu, waje wakiwa wamemaliza yao. Hao ni wa kawaida ambao wanakuja kwa ushirika, ambao wanakuja kwa ushirika. Kama unataka kuwa mtu wa manufaa, haleluya, ukitaka kuwa mtu wa maana, kuna yale ambayo utayaacha, kuna yale ambayo utajinyima ya binafsi kwa sababu ya faida za ujumla. Imana yiteguye kugukoresha ibidasanzwe. Mungu ako tayari kukutumikisha mambo ya ajabu kwa sababu umeacha mambo yako kugira ngo abandi, ili wengine. Amen. Yesu niwe cyitegererezo cyacu. Yesu ndiye kielelezo chetu. Igitaramo cyari kimeze neza, huko walikuwa kwenye kesha. Haleluya. Amen. Abavuga butumwa nabo kutabimenya neza, wainjilisti nao kutojua vizuri, ntabwo ari ba Sokrate mvuze, si akina Sokrate ambao nimesema, nabaza babwiriza, ni wahubiri ambao wanahubiri. Undo yabona iminota akavuga ni bayimwongere, mtu akiona dakika anasema muongezee. Sasa uwo mwari mwabona bayima hano, je, kuna yule ambaye wanamnyima hapa? Hari uwo bari bayima, kuna yule ambaye wanamnyima. Niyo mpamvu nyine nje biza bingora kuisaba, ndio maana mimi mbavuye ngo kuivugira gusa, ni kusema tu. Nukuvuga ngo icy'ingenzi rero umuntu ushaka kuwa agaciro, kitu kwa mtu ambaye anataka kuwa manufaa, wari tuvuze Mose, tulikuwa tumesema Musa yasize ibiryo zibwa, ameweza kuacha chakula cha ufalme, aje gusangira ubusa n'abandi, akaenda kula bure pamoja na taifa lake, hakuangalia faida zake. Narivuze ngo igihe cyose, nilikuwa nimesema kile wakati uzakora umurimo w'Imana, tabata tumika kazi ya Mungu, igihe cyose, wakati wote uzaza gutera, ukija kushiriki, igihe cyose, wakati wote uzaza muri repetition, ukija kwa mazoezi, abaririnzi ni munyungu, waimbaji sikilizeni, igihe cyose, wakati wote muzakora uko mwabitunganya, mtatumika yako mmemaliza mambo yenu. Ntabwo mwiteguye kuba badasanga, hamuko tayari kuwa watu ambao si wa kawaida, mwiteguye gukora, hamuko tayari kufanya. Amen. Muri amahoro, mko sawa. Umuntu ushaka kuwingira akamaro, anayetaka kuwa mtu wa maana katika maisha yake, yeye anaacha mambo yake kwa sababu ya faida ya ujumla, kwa sababu ya faida ya ujumla. Esther
Esther. Muramuzi? Namjua. Yari umwamikazi. Alikuwa ni malkia. Aravuga ngo nishaka niba ari no gupfa. Akasema hata kifo kikinifikia kifike. Ariko abandi, lakini wengine barengana waweze kupata haki. Cyangwe mfe ama nife babone gufa. Na wengine waendelee kuwa. Yabayudasanze. Amekuwa mtu ambaye si wa kawaida. Yabayudasanze. Amekuwa mtu si wa kawaida. Mateka ya Israeli. Kwa historia ya Israeli. Esther arimo. Esther yupo ndani. Nuko ni kwa sababu inyunguzi faida zake. Ibaze. Jiulize. Ni lini? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi unaacha mambo yako kwa sababu ya faida za ujumla? Mvuge ikindi kimwe arico nsorezaho. Sema kingine kimoja ili tuweze kutamatisha. Na ninavuze unikinsorezaho. Nimesema hicho nitatamatisha. Impamvu rero iyindi dusabwa kugira. Sababu nyingine ambayo inatufaa. Umuntu rero ushaka kuba udasanzwe, anayetaka kuwa mtu ambaye si wa kawaida, atumbira intego, yeye anatazama lengo kuruta ibibazo ari gucamo, kuliko matatizo ambayo anayapitia. Arangiza wa mutazamo twavuze rero, anaangalia huo mtazamo tuliousema hirya y'ibibazo, baada ya matatizo ni wazareba. Hapo ndipo anaangalia, haangalia ibimufesinze, haangalia vitu ambazo zinamkujia, anaangalia baada ya hayo. Nizo mbaraga, hizo ndizo nguvu, imbaraga zituma abantu bareka inyungu zabo kugihaza urusasa, msukuma watu ambao wanaacha faida zao kwa ajili ya faida ya wengine. Amen. Nukureba hirya yaho, ni kuangalia baada hayo. Rwandiko rw'Abaheburania 12 umurongo wa 2. Waraka wa Waebrania 12 mstari wa 2. Waheburania 12 umurongo wa 2. Waebrania 12 mstari wa 2. Dutumbira Yesu wenyine ari we banze ryo kwizera, kandi ari ugusohoza rwose. Yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo, yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo byamushizwe imbere, ntiyita ku isoni zawo, yicara iburyo bw'intebe y'Imana. Amen. Munyumve, sikiliza, heruka kuvugana n'umwe mu baririmbyi, nimewahi kuzungumza na moja wapo ya waimbaji. Amen. Nashoje ndimugira ngo ndacatinze, nimemaliza naka kanyuma. Hii ndio ya mwisho. Kuvugana n'umwe mu baririmbyi hano, nimewahi kuzungumza na moja wapo ya waimbaji hapa, sanga ikibazo afite, nikapata tatizo analo. N'umuririmbyi, mwimbaji, mu mitwe ya bamwe mu baririmbyi, moja wapo ya vichwa za waimbaji, ngo bafite mu mitwe yabo kwiwaza hemberwa kuririmba, wana ndani yao ya kuwa yeye analipwa kwa kuimba. Noneho alafu kubera kumubona cyane we kurusha abandi, kwa sababu ya kumuona zaidi kuliko wengine, kubera ubwitange bwa cyane, kwa sababu ya kuweza kujitoa sana, abantu bakabirembamo kitu kidogo. Watu wanasema ana kitu kidogo. Muzi imbaraga zigutera gukora biriya, unajua nguvu ambazo zinakusukuma kufanya hayo nibyishimo biri imbere yazo, ni furaha ya baada ya hayo. Unugira yandi masaza reba hariya, ambaye ana macho mengine zaidi ya hayo, nizo mbaraga ziza zimutera gusiga ivyakaja muzire. Hizo ndizo nguvu zinamfanya aache mambo yake aje kwenye kazi ya Mungu. Kandi imbaraga ziza zibimutera, na nguvu ambazo zinamsukuma no gutumbira intego, ni kutazama lengo. Imana ifashira isomo muri tano. Mungu anibariki somo hili muende nalo. Kwa niyo masengesho yanje ya mugitondo. Kwa sababu hiyo ndio ombi yangu ya asubuhi. Nimugoroba narushe cyane. Jioni nimechoka sana. Gejeje nka saa 4 guki. Mefikisha kama saa 4. Tukiri mu nzira twari kumwe na Bishop. Tukiwa njiani tulikuwa na Bishop. Kandi tuwaye tuza hano. Na tukija hapa. Saa 4 turamanuka ngo tugire haruguru gucya tuje hano. Kama saa 4 tukashuka mpaka hapa. Nambwira ngo ndananiwe. Nikamwambia nimeshindwa. Umvise ku mutwe unaniwe. Nimesikia kichwa imeshindwa. Kandi kubera isomo nyine. Na warambwira kubera isomo ashobora kuba mbantegu. Na yeye akaniambia kwa sababu ya somo ambalo naliandaa, ingende mbe nkuruhuka ho gato. Niende nikapumzike kidogo. Ariko twari tugeze nkaha ngaha. Lakini tulikuwa tumefika kama hapa. Kama saa 4. Ariko na ndimo senga ngo Imana ifashe mugira ico mutaha. Lakini nilikuwa nikiomba nikisema Mungu anisaidie muwe na kitu ambacho mtarudi nacho. Yesu kichitegererezo. Yesu kama kielelezo. Umusaraba wari ugoye. Msalaba ulikuwa mzito.
imisumari yari igoye, misumari ilikuwa nzito, ariko yayihanganiye, lakini ameweza kuvumilia kubera ibyishimo byari mushizwe imbere, kwa sababu ya furaha zilizokuwa zimewekwa mbele yake. ese Je, intego yawe ni iyihe? lengo lako ni gani? Imbaraga z'umurimo umuntu akora, Nguvu ya kazi ambayo mtu anaifanya. muvuge ngo amen. Sema amen. Imbaraga zigushoboza kugira icyo ukora, Nguvu ambazo zinakuwezesha kufanya kile unachokifanya ni intego. ni lengo. Ese intego yawe Je, ni lengo lako kuja muri korari ni iyihe? kwenda kwa kwaya ni lini? Intego yawe kuza mu itorero ni iyihe? Lengo lako kuja kanisani ni nini? Intego yawe ni iyihe? Lengo lako ni nini? Naha Ni hapa. imbaraga zigushoboza gukora, Nguvu ambazo zinakuwezesha kufanya. niba ushaka kuba udasanzwe, Kama unataka kuwa mtu ambaye si wa niba kawaida, ushaka kuba uw'agaciro, kama unataka kuwa mtu wa manufaa, tumbira intego. tazama lengo. Kandi intego dufite Na lengo ambayo tunayo irenze kubaka ensemble, ni kubwa kuliko kujenga assembly. irenze kubaka ensemble, Ni kubwa kuliko kuijenga assembly. irenze kubaka ensemble, Ni kubwa kuliko kuijenga assembly. no kubaka ubwami bw'Imana. Ni kujenga ufalme wa Mungu. Abantu bafite imbaraga zibashoboza, Wale ambao wana nguvu abantu zinazowezesha, bazihanganira, wale ambao wanavumilia, abantu babikora bataruha, wale ambao wanafanya bila abantu kuchoka, biteguye gukoreshwa n'Imana, wale ambao wako tayari kutumikishwa na abantu Mungu, batumbiriye iyo ntego. wale ambao wanatazamia lengo hilo. Izo mbaraga zizabashoboza gukora. Nguvu hizo ndizo zitakazowasaidia kutumika. Yihangana isoni z'umusaraba, Yesu ameweza kuvumilia haya ya msalaba ibyishimo byari kwa mushya. sababu ya furaha iliyokuwa imewekwa mbele yake. Niba uharucitse intege, Kama upo na umekata tamaa, ongera utumbire intego. tazama lengo tena. N'ubwami bw'Imana turi kuba, Falme wa Mungu ndiyo tunajenga. izagushoboza kugira icyo ukora, Itakuwezesha kuwa na kile utakachokifanya. izagusaba kugira ibyo usiga, Itakuwezesha kuwa na kile ambacho utakiacha, kugira ngo twagure ubwami ili bw'Imana. tuweze kupanua ufalme wa Mungu. Yesu yasize ubwiza mu Yesu ameweza kuacha utukufu izi mbinguni ntego zose, kwa hizi lengo ibi zote, byose kwa haya yote, kugira ngo ahabwe izina risumba ili ayandi. apewe jina kuliko majina mengine. Ibi byose nuko yabikoze. Haya yote ni kwa sababu amefanya. Amen. Amen. Yahaza amagara, Ameweza kuacha maisha yarebye yake. inyungu zacu kuri Ameweza kuangalia faida zetu zote kubera intego yari kwa atoye. sababu ya lengo ambayo alikuwa nayo. Nk'abakristo Wa Kristo, ndugu nimugire zangu, intego muwe na lengo yo kuzabona Yesu, ya kuweza kumuona mugire Yesu, intego muwe na yo lengo kubaka ubwami ya bw'Imana. kujenga ufalme wa Mungu. Pawulo abwira Timoteyo, Paulo akamwambia Timotheo, abwira Tito, akamwambia Tito, cyatumye ngusiga Kirete, kilichonifanya ni kuacha kugira ngo secret utunganye ibyasigaye ili bitunganye, utengeneze yaliyobaki bila igituma uriho, kilichokufanya uishi, igituma uhumeka, kilichokufanya ni uishi, ukugira ngo hagire ibyo ukora mu gihe ili cyawe. uwe na kitu ambacho utakifanya kwa Niba maisha yako. ushaka kuba uw'ingirakamaro, Kama unahitaji kuwa mtu wa manufaa, genda ukore ibituvuze, nenda ukafanya haya ndetse tuliyosema n'ibindi, na hata mengine, kugira ngo uzabe uw'ingirakamaro mu ili gihe uwe cyawe. mtu wa manufaa kwa maisha Imana yako. ibahe umugisha. Mungu awabariki. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuongezee makofi sana kwa neno la Mungu. Mwimbaji ameimba akasema ya kwamba